Bwana, ni ruhusu ni kupeleke Kakamega ambapo watu wameamua kama mbaya mbaya na wameingia streets kuonyesha tu serikali kwamba hawajafurahia jamani. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wakililia swala la ukosefu wa usalama, lakini inaonekana wamekuwa wakipotezea tu swala hilo. So wachana hata na swala la usalama kuwa bovu Kakamega, cha ajabu ni kwamba wanaohusika tena kufanya usalama uwe mbovu zaidi inadaiwa ni maafisa wa polisi, na wanaelezea vizuri kabisa A to Z. Na mpaka nimesikia wanasema jamani, huku akipata tu simu kwamba kuna simu imetengenezwa pombe haramu anakimbia faster kabisa, kwa sababu unajua huko mtu ukishikwa kuna kifine flani ama kuna kipesa flani kidogo unaweza ukatoa, but ukifail kutoa sasa, but possibility ya kutoa uoga ni juu sana. Kwa hiyo maafisa wa polisi mara nyingi wanajua wakienda lazima mtu anatoa kama 10,000 anaachiliwa, and asipotoa sasa ndo kesi inaweza kapelekwa. Cha ajabu ni kwamba vitu kama hivyo wanaenda speedy sana, lakini when it comes to swala la usalama, I think you know, the main important thing ambao wanatakiwa kufanya, the main job ambao wanatakiwa kufanya, ndo kabisa wana lag kabisa. But cha ajabu ni kwamba hata maafisa wa polisi jamani wanahusika kwenye uizi. Hey, ni kubaya sana. I think watu wanatakiwa kuitazama hii video clip kwa sababu ndio ina details za kutosha, na wote wanazungumza kabisa na wanaelezea matatizo ambayo wanapitia. Let's go. Wewe Toto, rudi huko nyuma. Toka huko, toka hapa. Kuja. Inaonyesha
Kwa majina naitwa Lawrence Ocheng, mkazi wa Koyonzo. Koyonzo Ward, Matungu constituency, Kakamega County. Ile kisangi imefanyika leo Koyonzo Market, ambapo tumehuzunika sana, watu wawili wameuawa, ambapo ni soja wa hapa na mali kaporwa. Na hii tunaamini kwamba maaskari wa hapa wako concerned. Sababu tumaambia walete umbwa, wamekataa. Yes. Kwa saizi ndio wametupiga matia gas, wamebeba maiti, wameenda nao. Ni kama wanataka kuficha ushahidi wao. Sababu wanajua hao ndio wana connect na majambazo wanatua hapa. Wanatoka hapa. So mimi naomba serikali ah, maskari hapa wote wa Koyonzo wapigwe transfer wote. Kwanza kuna askari mmoja Oscar anaitwa Orono. Rono. Kuna mwingine constable anaitwa Daniel Luatumbo huyu. Luatumbo atoka hapa. Hao watu wanatunyanyasa sana. Wakisikia kuna changa wanaenda wanashika mama wa changa, wanaacha majambazi. Kwa hivyo mimi naomba serikali itusaidie. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rael. Natoka hapa Koyonzo. Mimi nimesikia uchungu sana pia mimi. Hata kama mimi ingekuwa ni baba yangu, nimesikia usuni sana. Kwa sababu inasemekana ya kwamba trailer ilipita hapa ikipiga honi. Chali mwenyewe akapiga simu ya kwamba kuna kitu inaendelea. Lakini kuna mtu tena mwingine alienda akaamsha maskari wa Koyonzo, lakini wakuamuka. Sasa ndio maana hiyo maneno ikatokea. Sasa changa wanakimbianga tu kubeba machanga ya watu. Mimi naitwa Lawrence Angolo. Mimi niko na majambo mbili tu yenye naenda kuzungumzia. Kitu ya kwanza, mimi niko sure wezi iba hii Koyonzo kama maskari wajajua. Kwa sababu wezi niambia wamepora ile duka, wakaua watu, wakapaki vitu wakaenda kama maskari wajajua. Mimi nilikuwa naomba hivi. Kuanzia leo kama mbunge Oscar na Blindu unasikia, hii police station yote maskari watolewa hapa. Walete maskari wengine. Alafu kitu kingine. Hii naenda kuongea lakini naomba mnisamee. Mtu yeyote anisamee. Hii police station ya Koyonzo ipunguze wajaluo. Iwekwe hata at least kabila ingine hapa kwa sababu tunaibiwa sana. Tuweziibiwa hapa. Alafu askari wanakuja sasa kutupiga matia gas. What is this? Tia gas, tunapigwa matia gas. Alafu wanabeba mwili, wanavunja maduka, wanabeba vitu. Yeye haitawezekana. Mheshimiwa Peter Oscar na Bulindo, kama utashughulikia maneno, basi pia tutaenda kushughulikia 2027. Wewe na askari utaenda nyumbani. Leo. Police station iko hapa juu na wameiba hapa kutoka penye wameiba kufika kwa police station ni wana hata is almost 49 meters. Eh. Ngoja. Kama anakuja. Haya. Wana Koyonzo hoye. Kwa majina ni Chimoto Kevisila, mkazi wa hapa Koyonzo. Sisi kama wana Koyonzo tumehuzunika sana na yale ambayo yanatendeka. Tuna maswala mawili tu tunataka. Swala la kwanza ni Koyonzo Police Post. Wabadilisha hao polisi wenye wako Koyonzo. Jambo la pili tunaomba mbunge wetu wa bunge la Matungu Mheshimiwa na Blindo. Tafadhali wakuje hapa tuambiwe kama wana Koyonzo ni kwa nini askari wale walikuwa kwa wakishika doria jana. Ni askari wa gani hao? Kwa sababu hakuna venye watu watauawa na police post iko hapa. Wananchi wanataka kulindwa si kuuawa tafadhali. Tunaomba kama wana Koyonzo, tunataka wana Koyonzo washughulikiwe. Hili soko lijajengwa na county government of Kakamega. Wamama watauzia wapi vitu zao na wanakota ushuru kila siku hapa. Security is the main agenda. Tunataka hii Koyonzo ward, Koyonzo sublocation, Koyonzo location, tunataka security hapa. Koyonzo hoye! Koyonzo hoye! Hii tia gasi ya kuwa wananchi. Sisi tuko hapa, mili haitatoka hapa mpaka walete uchunguzi kwanza ndio mili itoke hapa. Sawa sawa. Majina naitwa Charles Opondo. Biashara ya duka tu.
Mimi nimeamshwa tu asubuhi saa 11. Kuna jirani alikuwa anaenda soko, akakuja kuniamsha ati amepata mlango ya hii store kama iko wazi. Ananiuliza huku funga mlango, nikamwambia nilifunga. Kukuja nikapata wameiba ndani kwa duka na kwa store. Na kuuliza watchman yako wapi, sikuwa namuona. Kuangalia around, jamaa mwingine akaenda huko akaniambia watchman ndio hao wamelalishwa hapa, wameuawa. Sasa hii sijapiga hesabu, sababu hata kuingia ndani wananiambia nisiingie. Kwa duka huko, kwa store nilikuwa nimeambiwa nisiingie kwanza, lakini ukiangalia hapa hata unaona kitu kama sukari zimebebwa zote, mafuta ya vibui imebebwa yote, michele imebebwa yote, unga ya ngano wamebeba, ingine wamebakisha hapo. Hali ya usalama si mzuri sana, sababu hii duka tu bado wameiba mwezi moja haijaisha. Wamekatakata watchman hata kwa hospitali. Tena wamekuja, nimeandika mwingine, sasa wameua. Na ile ningeongezea, kwa sababu mimi naishi huko Mnami na hapa sioni kama iko usalama. Na mzee wangu ndiye alipeana hii shamba kwa serikali. Na sioni haki kitendeka, kwa sababu serikali ilikuja kungoja sisi na haikungoji hata. Kwa sababu tu mtu anakuja akiwa na shida ya pombe, hiyo ndio anashukulikia. Lakini mtu akilete ripoti ya kwamba amefamiwa, kumbe ana shida fulani, hawashukuliki. Mtu akiletwe hapa hata hawampeleki nini kwa koti, wanamalizia tu koti yao hapa. Sasa tujui hapa ndio koti ama ni nini. Kama ni kubadilisha askari, wabadilishe watupatie ingine. Yes. La sivyo sisi tutaomba. Mimi kama kijana mzee Baraza mdogo ambao ni mzee alipeana hii shamba bure, tunadai hii shamba irudi, serikali itoke waturudishie shamba yetu. Kama hawezi tumia shamba yetu vizuri, kwa sababu sasa wanafanya kazi gani? Mmoja ndugu yangu alitoka hapa kama ashapata hii ripoti, nilisikia alikuja hapa senda, akaita askari hawakuamka, akaenda mpaka Matungu. Na sasa kama ingekuwa shida ya pombe, kupiga tu simu, wangekuwa ametoka na Land Cruiser nyingi sana, wanaenda kushika pombe. Na mambo ya wizi hawashukuliki. So hiyo nafikiria serikali iangalie lazivyo. Lambo mere hukumu. Huyu ndugu John Nyapola ndugu wetu mkubwa. Mimi mtoto yao, ni mtoto wao. Mimi nitaka kuongea hivi. Hapa security iko mbaya. Fadhali niomba gavana atoe hawa watu. Security hapa ni mbaya. Osi safanye kazi yake. Osi safanye kazi yake. Hapa kobra hapa ni mwivi wa kwanza, huyo ni mwivi. Huyo ni mwivi wa kwanza kabisa. Kuiba hapa bado ni usumbi. Hii matasasi ya nini? Mtu alikuwa anafanya nini? Mtu alilia mtu yake nimemuua. Ni kwa nini kumpiga mpiga bado matasasi? Mimi waona mimi. Siniendi huko. Mbili ndani nabeba. Au una wivi? Serikali wa wivi? Statement ni nani hapa niwaandika statement? Mimi niomba serikali kati hukuwa nasikia. President wetu Ruto. Nini yeye mpigia kura? Finaumia. Hii ni shuni kwani uone marisasi. Waje unileta marisasi. Unileta marisasi. Yeni kazi. Hii marisasi ya nini? Mimi huyu ndugu yangu alikufa. Tena bana mnampiga mimi ni risasi. Unataka kupiga risasi ya nini? Niwaambia president. Fadhali, president fadhali. President pale yuko asikie. Barisai. Atoa watu. Serikali yake sasa vipi tumpigia kwa Kenya kwanza? Tupiga tufanye haki yetu. Haki yetu. President wetu akuwa mzuri. Fadhali. Eh. Hey. Jina ni Joseph Kabili, nikiwa kiongozi mmoja wa viongozi wa hii soko, nikiwa kama chairman. Kweli Koyonzo yetu usalama imedorora, sababu
ni mara kwa mara tunapiga kelele, tunakaa chini na maskari wetu tukiwaelezea sisi kama wafanyabiashara hatuna usalama ya kutosha. Tumekaa sana vikao kila mwezi, chief assistant chief wanajaribu kupambana na mambo ya usalama, lakini askari wetu wanaturudisha nyuma. Unakuta wakati tuko katika meeting tunawaelezea kila kitu ambayo inafanyika watusaidie upande ya usalama, lakini hawachukulii hatua kwa ajili ya hii maneno hii yenye inafanyika. Juzi tumeibiwa hata tujamaliza mwezi, soja wetu akaumia hata kwa saa hii angali hajarudisha fahamu. Pale pale penye wameiba tena imerudiwa tu, wameiba na tena wamechinja soldiers wetu. Kwa ajili ya hiyo tunaomba serikali yetu muingilie kati. Minister wetu ambaye ni Kindiki, tunaomba ya kwamba usalama kwa ujumla Matungu tafadhali ikuje ishughulikiwe jinsi walivyoshughulikia wakati tulikuwa na mauaji wakati ya 2017. Mahali tumeangazia tumerudi katika ile shida. So tunaomba usalama, afisa wetu wa usalama akuje atusaidie, sababu mahali tumeelekea ukiangalia upande wa mang'ombe kwa maboma zinabebwa kwa maduka, yani kila kitu hatuna amani, tunashindwa tufanye nini. Ukisema ufanye hii ununue ng'ombe, kuku anabeba, sasa sisi hatuna usalama kabisa. Tunahitaji, tunaomba serikali yetu ya juu ambaye ni Dr. Samuel Ruto, mambo ya usalama Matungu tafadhali tunaomba uingilie kati, sababu tumelia kwa muda mrefu sana sana hapa Koyondo kwetu imeharibika kabisa. Sasa sisi kama wafanyabiashara hatuna amani. Afisa wetu ambaye tumeletewa hapa akisikia kwamba na mambo ni kama hayo, I hope akina Ijikome Kithure Kindiki wamepata taarifa kwamba watu wanahangaishwa huko na maafisa wa polisi, watu ambao ndo wanatakiwa kuwasaidia kuweka mambo yao vizuri. Cha ajabu ni kwamba wanafanya maandamano alafu ndo wanatumiwa maafisa wa polisi waende wakawapige. So I don't know the reason why wakati wa maandamano maafisa wa polisi wanakuwa active kuliko wakati ambayo kunapatikana matatizo mtani. So acha subiri tuone itakuwaje kwaje. Kwa maoni yako unaizungumziaje? Wao wanasema bwana hakina sui OCS ya kina nani wale waondolewe jamani, wale ambao wanaongoza department ya security ya maeneo hayo wabadilishwe kama itawezekana, au kama haiwezekani then wafutwe wengine waletwe wapi. Lakini kitu kingine ambacho kimenishangaza ni kwamba inakuwaje maafisa wa polisi wanachangia jamani? Sasa wanachangiaje? Why should they do that? Kwa nini wafanye hivyo? I think hapo kuna kushirikiana fulani tu kati ya maafisa wa polisi na watu ambao I think kitu kama iko. Na haitakiwi kwenda hivyo. I think maafisa wa polisi wanataka ku provide security vizuri sana. Natamani kuona mahusiano mazuri kati ya maafisa wa polisi na watu. Unajua hawa maafisa wa polisi pia ni binadamu. Trust me, wanapokosa mahusiano mazuri na wananchi, wananchi hata sometimes wanapoibiwa na washajua pale kuna ibio, acha wanakuaga na mdomo, acha wakae. Hiyo situation ni mbovu sana by the way. Hakuna kitu kizuri kama maafisa polisi wanakuwa na mahusiano mazuri na wananchi. You know, mwananchi naye akiona kitu anampigia simu. Sometimes wanataka kuwa marafiki kiasi cha kwamba sio urafiki wa tuibe tukule pamoja, hapana. Kuna urafiki fulani wa tunasaidiana, kwamba kitu kama kimeharibika sehemu fulani, basi nina uwezo wa kumpiga afisa wa polisi na nimwambie bwana kuna kitu kama kina haribika sehemu fulani fulani, njoo tusaidiane. Au sio bwana? Mahusiano yakiwa yanakuwaga kazi yanakuwa sana, kwa sababu nao wananchi si ndio wanaishi mtaani na si ndio wanajua ni nani na nani wamefanya kitu fulani. Sasa kama maafisa wa polisi jamani hamna mahusiano mazuri na wananchi, nyie wenyewe mnahusika kwenye kuangamiza hawa wananchi sometimes. Inakuwa ni stress kubwa sana. Inakuwa ni kitu kibaya sana mtazamaji wangu. So acha tuombe tuone kama watapata kitu. Though nimeona yule Inspector General Kome analiliwa sana, watu wanamlilia sana kwa sababu nilikuwa naona nani akizungumza, anaitwa nani yule, ni majority kwenye Senate, Cheriot, akizungumzia swala la usalama. Usalama sasa hivi ni mbovu hizo sehemu za North Rift na wapi huko kwa sababu ya bandits. So I think alikuwa analaumiwa kwa sababu haonekani kwenye scene sasa hivi. I think hiyo video tunatakiwa kuizungumzia kwa sababu nao nikiona mtu analaumu Kome, I'm like bro, unataka Kome afanyeje sasa?
huyo Cheru Ruto anataka kumi afanye. It's just the same way Ruto naye amelemewa kwa upande ule mwingine. Eh, so ajareni na kumi ni kulemewa amelemewa. Sometimes unaweza kalemewa. Eh, sometimes ukikosa kupanga vizuri utalemewa tu. Mm, kulemewa kupo kwa maisha na anaweza akawa amelemewa. Eh, ndio maana usalama unakuwa mbovu kiasi hiki hapa. Nataka kupanga, lazima mpange vizuri. Unajua usipopanga vizuri lazima mtaa. Lemewa. I think tumalizie video hii hapa. Tutaizungumzia swala la kome baadaye mtazamaji wangu. Hebu niache maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe kama wewe ni mgeni. Hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.